What do you mean by this job? Good. So, hi guys. Hi guys. Nani alisema tupe hakuna fundo wa viatu. Mimi kila pale kuna fundo wa viatu. Na ndio kuonyesha fundo wa viatu na hapa. Kisha viatu. Mhm. Hapo hapo anasema ana kulaumu kwa sababu ana kitendo. Yeah. So guys, baby. So guys, when I'm going to do that, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. So much for watching, guys. And if you're watching this and you've not subscribed, please consider subscribing. Thank you. God bless. Bye bye.